cases of gender-based violence. Gender-based violence. Homes that were meant to be safe havens have now turned to become battlegrounds as well as threat zones. Society imekuwa jangwa, watoto wadogo wanabakwa. Harassment hamjui mipaka, kama hataki usimlazimishe. Kutuma fea hiyo sio permission, kukubaliana hiyo ndiyo mission. Akilewa pia hiyo sio permission, usimshike ni tatizo. Ni haram, ni haram, ukimguza bila ruhusa. Ni haram, ni haram, perpetrator akikuja. Ndo maana tuwalinde watoto wetu, tuwalinde wamama wetu, tuwalinde vijana wetu, tuwalinde watu wote, tuwalinde watoto wetu, tuwalinde wamama wetu, tuwalinde vijana wetu, tuwalinde watu wote, tuwalinde. Tumepisha injustice iweze kutawala mitaa. Vijana wana na wake maisha yao imejaagiza. Wanathulumiwa na bado wamekanyagia gia. Wanagopa kusema kwa tutawahandle bila care. Maneno machungu visu moyoni yote tunawambia. Anahitaji care na support lakini tunamwonyesha mgongo. Uyo boy alibakwa lakini G-Society ilimpatia kisogo. All in the name wanaume ni kuvumilia. Uyo damn daily analia juu ya the same issue. Lakini juu tumegeuka mahayawani tunamblame juu dressing code. My dress, my choice, ujue right yako inaisha mali yangu inaanzia. So I have a right to access justice. Ni haram, ni haram, ukimguza bila ruhusa. Ni haram, ni haram, perpetrator akikuja. Ndo maana tuwalinde watoto wetu, tuwalinde wamama wetu, tuwalinde vijana wetu, tuwalinde watu wote, tuwalinde watoto wetu, tuwalinde wamama wetu, tuwalinde vijana wetu, tuwalinde watu wote, tuwalinde. Access to justice. Ni kuipata timely. Access to justice. Go in our support system for survivors. Access to justice. To make gender recovery centers a reality. Access to justice. Speak out against gender injustices. Access to justice. Ni haram, ni haram, ukimguza bila ruhusa. Ni haram, ni haram, perpetrator akikuja. Ndo maana tuwalinde watoto wetu, tuwalinde wamama wetu, tuwalinde vijana wetu, tuwalinde watu wote, tuwalinde watoto wetu, tuwalinde wamama wetu, tuwalinde vijana wetu, tuwalinde watu wote, tuwalinde.